Aye. Asante sana, thank you muno. Our Deputy President, Honorable Rigathi Gashagua, viongozi wote ambao tuko hapa siku ya leo, our Majority Leader, our Cabinet Secretaries, our MPs, our Presiding Bishop of the AIPCA Church, and our other Archbishops, Archbishop Wangombe, na wengine, pamoja na mabishop wetu, na wakristo wote wetu wa kanisa la AIPCA, Bwana Yesu asifiwe, gaine mwega, na hedishi othe, toka idhani ya nagithishi ya mwadha ni yado iturushine ruo mwothe, thegi umuno, narutha ruaku Your Excellency, nimeombwa na mweshimu wa Kiragu, ati nero hali adhuda ati dekule ya Hawaii ainoka, todo okire ha hanada na introduce mutumia wake. Sasa nimeambua nimuulize mama asimame na mheshimiwa Kiragu, huyo ndio bibi wa mheshimiwa wa hapa Mrs. Kiragu. Asanti. Aya, ya pili kwa vile tunataka kuenda haraka, mimi sitasema mengi, najua naibu wa rais wetu ako na mambo yetu ya leo na tumesikia mengi. Hii no godumwe gigo itatodo kanitha wetu wa IPCA ni kanitha arataitu muno muno makiria. Na juge onani our Deputy President. Niye gotuweka Senator wa Kiambu mwaka wa 2013. Ginya 2017, mahoya makwa mabere. Nigetha hetuke. Dahoiro kanithaini witu wa ID kuri ya gathaithi ni our late Archbishop. Na kumahu ni hodone iregete ya Senator. Na magutama ya maidi, warathimu na mole mwe ni warathimeka. Mudo wathiaga arugite kuma seneta gicoka ria keri diroka kia governor adu akia bu marahe giti na maguta maitu mararuta wira Archbishop ule ngihoya ni maudu meri maguta maya mekuruone kanitha witu muthi na ni muona mabiririo ni our Deputy President maigo marathi mere mekurathimo na maiguo mage mahie wega mahie piyo 2027 tukarutwo tunini tuwekerwo Deputy President ya thina mbere na wira wake na President witu William Samoei Ruto mashoke maiguo wega makome mahie uvio 2032 magaitirelio Deputy President uyu aikalira gitikira kihare iguru. Todonewe woka marugo ma ihi dalere ya thirikari eno itu ya ikali la gete litari ya bere. Kana tiku wadu ya itu ya IPCA. Na mego korome meheu our Deputy President uka gena wasi wasi. Aya kanithe na waitereli yugo no adhi. Archbishop ito wangobe. Maya maguta togedho makire kanero ini. Na noe watu ira haha. Magogona ni makaguo. Na magathario kana tiwaitu adwaitu